Na siku ya Kiswahili duniani iliadhimishwa kwa mbwembwe na tafrija za aina yake katika mgahawa wa Swahili Pot mjini Mombasa. Katika hafla hii ya tatu tangu kuasisiwa kwake rasmi na shirika la elimu, sayansi na utamaduni UNESCO, mgeni wa heshima alikuwa waziri wa jinsia, utamaduni na turathi za kitaifa Aisha Jumwa. Jumwa alitoa wito kwa serikali kutenga siku mahususi ya kuzungumza Kiswahili ili kupanua wigo nchi wanachama wa Jumuiya Afrika Mashariki ikiwemo Burundi, Rwanda, Congo, Somalia, Sudan Kusini, Uganda, Muungano wa Tanzania na Kenya ziliwakilishwa. Taifa Leo nchini ya shirika ya NMG ndilo lililokuwa mdhamini mkuu wa matangazo, kauli mbiu ikiwa ni Kiswahili, elimu na wingi lugha katika ufanikishaji wa amani. Tutafute siku mwafaka ambayo tutakuwa tunazungumza lugha ya Kiswahili, lakini sio kuzungumza peke yake, tukumbushane ile mazuri yetu, desturi zetu nzuri. Eneo la pwani kuna tatizo kubwa la madawa ya kulevya, ikiwemo mgogoro, maskia vijana wakizungumza.